yule kakake Pastor Ezekiel Odero ameweza kuitwa maeneo ya Tanzania kwenda kufanya crusade. This is a breaking news. This is a breaking news. You don't want to miss it. Listen and watch. Lakini mimi ni Mtanzania pastor. Nilikuwa naomba kama inawezekana si usogee karibu kule. Uhamie hata Tarime. Make Tarime. Make Pastor Ezekiel wamemuomba ahamie da. Si wewe uhamie Tarime. Wapi huko? Tanzania. Ezekiel ameenda Dar es Salaam. Na wamemuomba ahamie Dar es Salaam, watoke huko. Aige Dar es Salaam. Sasa mimi unanipeleka wapi? Uhamie hata Tarime ama Msoma. Tarime yuko side za Msoma huko. Migoli, unapita Migoli. Napita Migoli, Silali, Tarime, unaingia Msoma. Haya. Huko ni mbali na Ezekiel, si ndio? Ni mbali sana. Sana. Ninakupe safi kabisa bwana, which is okay, which is very important, which is very fine. Thank you. Au sio bwana? Pastor Gillack, nenda. Nenda mahali ulipoitwa. Nenda. Tukapeleke injili kimataifa. Injili kimataifa zaidi. Safi sana watu wa Mungu. Sasa tukiendelea na crusade yetu ya kule Tanzania, mambo ni mengi sana yanafanyika. Kumbuka leo ni siku ya 4. Ilikuwa tunawakumbusha kidogo kuhusiana na hiyo Pastor Gillack, manake huo ni utukufu. Tungekuwa wachoyo wa fadhila kama tusiposhare na nyinyi habari kubwa na nzito kama hiyo. Naona bwana, hiyo ni habari ya kusifiwa, ni habari ambayo ya kumshukuru Mungu sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunaendelea na crusade yetu kule maeneo ya Tanzania. Au sio bwana? Siku ya 4 leo, ikumbukwe inaisha kesho. Watu wanafunguliwa, waganga wana surrender. Wenye magonjwa wanapona kabisa, na imani hata mwenyewe ni shahidi. Kama sio shahidi, either umeambiwa basi. Kama sio shahidi wa kuona, either umeambiwa. Kama hujaambiwa, either unajua. Mambo yanayofanyika kule Tanzania ni makubwa. Sasa tunazidi kumwombea pia Pastor Gillack aweze kufanikisha mambo yake, manake anajipa, anapambana sana. Sasa hivi ameshamaliza kujenga kanisa. Hajamaliza, ndo linaendelea kujengwa. Pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini mambo yatakuwa sambamba kabisa. Sasa huyo ni mshirika wake. Recently hiyo kwenye kipindi chake ambacho anakiendeleza kule. Ikumbuke yeye anafanya mambo yake na Ezekiel pia anafanya crusade lake kule. Unaona? Sasa huyo ni mshirika. Alitokea Tanzania, Tarime huko, ameamua kuzungumza live kitu kama hicho. Tukaona sio mbaya tushare na nyinyi watu wa Mungu. Au sio bwana? Sasa si tupo hapa kuhakikisha kwamba hutopitwa na update yoyote. Au sio inayohusiana na mabishop wetu, ma crusade na Christianity kwa ujumla na Muslim pia, Waislamu. As long as unamwabudu tu Mungu wa kweli, Mungu mmoja. Au sio, nikukaribisha labda usubscribe kwa wewe bado ambaye hujakuwa mwanafamilia, kwani utakuwa unajikosesha sana habari za muhimu ambazo zinakuhusu wewe kiimani, wewe kifikra na mambo mengine mengi kama hayo. Au sio, endelea kukaa hapa hapa Bible Official 6, manake mimi nimeweka nadhira na Mungu, hakuna tukio lolote lile la utukufu litakalo kupita ukiwa hapa Bible Official 6. Thank you so much, nawapenda sana. Tuendelee na crusade day 4, tuone makubwa ambayo yatazidi kufanyika kwa hii siku ya leo. Thank you so much. I bless you and shalom.